Yani kusema kweli Kisumu nilikuwa nimewasili tu siku hiyo ya Jumamosi. Na ikawa kwa kawaida basi huondoka saa 11. Lakini kwa sababu ya hali ilivyokuwa kwa sababu ya hizi siasa ilitubidi kuondoka mapema kwa sababu tuliondoka Kisumu saa 8 ya mchana. Lakini kabla ya kufika Kericho tukaahidiwa kwamba kuna ghasia zimeanza Rodiani. Kufika hapo junction tuka divert badala kwenda Kericho tukarudi kama tunaenda Kisii. Tulipofika mahali inaitwa Return, hapo ndio tulikuwa ambiwa mahali inaitwa Kaprong ambaye tulitarajia kwenda kupita. Hapo ndio sasa mbaya zaidi kufika hapa katauni ya kwanza kutoka Retain. Tukaenda tukapata watu wengi sana na mapanga na marungu na miti, wamefunga barabara imefungwa completely na mawe. Sasa wakati nilisimama mob ikakunja kwangu mlango wangu, hawangeweza kufungua mlango wa abiria, hawangeweza kufungua. Kusudi ni kwamba hiyo mlango tumetoa handles za nje usifungue, mkiwa nje ufungue tu ukiwa ndani. Wanakuja kwangu wananiambia kila mtu ashuke kwa hiyo basi na uzime, na kila mtu ashuke na kitambulisho yake. Mob watu wengine wamebeba matairi, wengine wamebeba kuni, already wameanza kuweka chini ya basi. Wakati ulikuwa so hesitant kufungua milango wakaona ifunguki, sasa wakaamua kuvunja vio. Wakati walipiga kioo yangu hii yangu windscreen ikawa chatant, nikagongwa hapa. Sasa nikaona sasa hapa sasa imekuwa mbaya. Vile walikuwa walikuwa wild, nikaona sasa hapa mtu akishuka hapa sasa ni kifo, hakuna njia nyingine. Mimi tu nikafikiria na nikaamua sasa ile kitu ya maana sana ni kuokoa maisha yangu. Chochote kile kitatokea, kama nikukufa afadhali nikakufa mbele. Nikaweka gari ngia. Nikaondoka na speed hapo ikafanya wote watoroke kwa barabara to give way. Wakabaki tu kutupa mawe. Saa hiyo abiria wakapanic. Wakapiga nduru, they were screaming like hell, children, some were praying. Nikaenda nikaruka hiyo roadblock. Nikagonga hiyo mawe, nikaruka juu ya so hiyo mawe makubwa sana, nikaruka pande ile nyingine na nikaendelea. Sasa tukafikiri pengine hiyo ndio mwisho ama tutaendelea. Kumbe hatujaona bado. Kufika mbele kidogo, hao watu ni kama walikuwa wanaongea na communicate. Tukakuta roadblock nyingine ndio kubwa zaidi kushinda hiyo tuliruka. Watu ndio hawa. Kwa sababu ya vile nimeona kwa kwanza, kwa watu wako na marungu na mapanga na nini, mimi nikaamua siwezi simama. Ile kitu ya kwanza wako mbele ya roadblock ile wameweka, wale wengine huku na mawe. Kitu ya kwanza kuona spindi ya basi ile inakuja, kitu ya kwanza ni kutoroka barabarani. Kitabu wafikiria kutupa mawe, ni mimi nisaruka hiyo roadblock. Sasa anaanza kutupa mawe huku kwa kando na huku kwa nini. Lakini mawe ya flying like missiles sinakuja kama kitu kingine. Nikaruka roadblock hiyo. Nikaendelea. Niliruka roadblock 15 huku watu wanapiga simu, huku wanapiga duru, huku wanaomba. Roadblock ile nilienda kufika ya mwisho mahali iko na hii chief's camp, sijui ni chief's camp. Hiyo ndio roadblock ile ambaye hatungeweza kuruka. Roadblock imewekwa na matanki hii ya iron ya maji zile kubwa kabisa. Ndio wote wana mapanga na mavizu na nini. Sasa wakati niliona kwa mbali, nikaona sasa this is the end of us because hapa hatuwezi pita. Nikaenda pole kwa mbali sana nikijaribu kufikiria vile nitafanya. Dakika hiyo kumbe polisi walikuwa security officers walikuwa wameteki guard hapo. Wale kila wakati waliona basi ndio hii imetokea, wakaanza kukunja sasa wanapiga nduru. Nikasikia tu marisasi hapo, ndio notice kumbe kuna security hapo, mimi sikuwa ninajua. Nikawaona watu wametoka barabarani wakasuia ile crowd kukunja. Wengine wakakunja wakazingira basi yangu. People towards my passengers wakaanza kutoka wakiingia kambi ya chief hapo. Yeah? Ilikuwa ni zaidi ya kwamba hata akina mama wanawacha watoto wao ndani ya basi. Yeah? Mtu anatoka anatoroka anaenda kutafuta mtoto wake huko, wakati watu wametoka wote ndio anaenda kutafuta mtoto wake. Ambe forget alikuwa na mtoto ndani ya basi. Kukimbilia maisha yake.
tukaingiza hapo watu wote, alafu sasa security ikatake guard hiyo camp yote. Sasa usiku reinforcement ikaletwa ingine kutoka Bomet. Tukawa escorted kutoka hapo mpaka Bomet police station. Na ninakwambia usione kama ni ajabu, bado saa hiyo saa 6 usiku kama tuko na hiyo escort yote, tulikuwa bado tunapigwa na mawe. Wale watu walikuwa wameumia, mkubwa akalete gari, wakawekwa kwa gari kurudi myself, tukaenda tukatibiwa hapo Bomet kwa hospitali ya Bomet. Asubuhi tukapewa escort kutoka Bomet mpaka Narok. Land Rover mbili mbele na zingine mbili nyuma. Tunaenda tunakuta roadblock, wanashuka wasakitu, wanashuka wanatoa roadblock, ndio tunafika. Tukafika mpaka Narok. Yani inaona kama sio mambo ya kawaida kufanyika. Mimi nasema ni Mungu. Hii basi kuruka juu, impact yenyewe ya kurudi chini yenyewe ilikuwa imetosha. Hii gari imevuja maspiringi yote na ivunje mahanga na isindwe kuendelea. Lakini hiyo haikufanyika. Hata hiyo courage, hiyo courage ya kudrive kwa hawa watu bado wanaendelea na kupiga mbaya na stuni na breed, na hata si kufikiria naweza kuruka nishindwe, ilitokana na Mungu, sio mimi. Kwa sababu hakuna wakati hata mmoja all that way nilifikiria pahali ponja nitajaribu nishindwe. And I made it all the road blocks. Wakisi nikiruka hii wanapiga simu mbele huko, nakuta ndio kubwa zaidi. Nikiruka hii wanaweka ile kubwa zaidi. Lakini nili manage kufanya zote. Si jambo la kawaida. Lakini kitu ya ajabu ni kwamba na ambaye imenifurahisha na nikashindwa ni kwa nini binadamu wanaweza kugeuza roho na kuwa mnyama. Mimi ni Kikuyu, nilikuwa nimebeba Wanjaruo na Wabaruhia. Lakini funny enough, wame trace more than 15 of them until to my residence kuja kunijulia hali, how I am, what am I doing. Otherwise hiyo mimi inanionyesha kama they were on tribal lines, hawange kuja kuniangalia. Hawa ni Wanjaruo na Wambaruya na mimi ni Kikuyu. Mimi sijawahi kuona hiyo tribal war namna hiyo, yani hiyo ati ni kitu inaweza kuleta chuki namna hiyo. Mimi sijawahi ku experience mimi mwenyewe katika ile kazi mimi nafanya ya sub pump brake na pump brake transport. Hizi political violence zinaendelea katika nchi yetu. Ile kitu ningetaka kusema ni ya kwamba hao watu wakubwa ambao wana uwezo wa kumaliza hii, wawache kuangalia vile mtu atafaidika kisiasa kwa sababu ya jambo hili kama hili lingine. Lakini waangalie maisha ya wana Kenya ndio muhimu zaidi ya kila kitu kingine yoyote. Na sasa ile kitu tumeshindwa na kuelewa ni kwamba sisi katika hiyo tribal division hiyo ama vita, hatuwezi kubadilisha kitu yoyote kwa sababu hawa political giants hawa wenyewe ndio wana nguvu na ndio wana machinery ya kila kitu ya kudeal na hiyo issue ya election, matokeo ya election. Lakini sisi kama raia tukijigiza hapo ndani, hata hao watu political giants wanataka hivyo ndio wanataka, they want to use it like debates or drums so that the loud noise can be heard, na wakati huo huo sisi ndio tunaumia. We have to realize that hawa watu wakubwa hawaumii kitu, sisi ndio tunaumia. Kwa hivyo mimi sioni sababu yoyote ya sisi tupigane. Sisi ni mandugu na tumeishi namna hiyo. Hawa wenyewe waeleano wenyewe kwa wenyewe, hawa ndio wakubwa. Nakumbuka nikiona mama akitupa mawe. Kwa hivyo walikuwa wamechanganyikana wa mama, vijana, watu wakubwa, hiyo namna hiyo wote. Unakuta wengine wanaenda na mobu amba wengine ni criminals, ni uharibu wako naye. Mimi siwezi kuwa na chuki yoyote kwa kabila lolote lile. Kwa sababu hata ukifuata sana utakuta hata watu wengi kati hawa hata haku wanaelewa ni kitu gani wanafanya. Hata wengine walikuwa wameona, wanaona watu wengine wanaanza kufunga barabara, hata wajui ni nini nafanya barabara ifungwe wanafunga. So mimi siwezi kuwa na chuki yoyote kwa kabila yoyote. Na mimi nimeshukuru kwa sababu ninaona kwa kweli kabisa tunaweza kuishi, tumeishi miaka mingi. Why now? Why now?